asifiwe. Amen. Wakati ambapo niliombewa, kulikuwa na mwangaza ingine ilikuwa inatoka kama flashlight. Ilikuwa inamulika kabisa, inakuja kwa nguvu. Then sauti ikatokea hapo hivyo. Ikaanza kusema, unapenda nyimi napenda. Nikasema ndio. Ikarudia mara tatu. Wakati ilirudia mara tatu, alafu akaniuliza ni nini hiyo yenye mimi napenda. Nikamwambia mioyo. Wakati nilisema mioyo, akasema ya kuja uzione. Sasa hiyo light ikakuja, nilikuwa ni kama nimesimama, but hiyo light ina ni kama imenibeba, inani move. Nikajipata niko kwa njia nyingine, ni barabara kama ya lami. Alafu huku kando kulikuwa na uwanja kubwa. The other side pia kulikuwa na uwanja kubwa. Kwa hiyo uwanja kulikuwa na watu. Watu nye niliona hapo hivyo wote walikuwa wagonjwa. Kulikuwa na wengine hawatembei. Kulikuwa na wengine hawaongei. Yani ugonjwa ilikuwa hapo, ilikuwa watu wa kila aina, na walikuwa wanalia kabisa. Wamejaa kwa hizo uwanja mbili. Wakati nilipitishwa kwa hiyo uwanja, kwa hiyo hiyo lami, nikasongeshwa mbele. Nikajipata ni kama niko naingia kwa giza. Sasa hiyo giza ilikuwa strange sana. Wakati najaribu kurudi nyuma ama nisonge nyuma, hiyo light yenye kwa nyuma ina ni kama inanisukuma kusonga mbele. Na hapo mahali palikuwa panatisha, panatisha kabisa. Alafu niambia huyu ameenda anapelekwa help ya wewe. Sasa sio kuzuri sana. Wakati nilifika hapo hivyo, nikaonyeshwa kulikuwa na vitu kama chambers, watu walikuwa ndani, lakini ilikuwa ni kama kio, unaona kila mtu mwenye ako ndani. Kulikuwa na watu wengi, wengi kabisa. Alafu kulikuwa paka na watoto wadogo. Na wakati nilikuwa nikiona watoto, walikuwa wanalia. Walikuwa wanalia kwa uchungu. Yani ilikuwa ni kama groups kutoka kwa watoto wadogo hadi kwa watu wakubwa. Nikakuwa nasonga the step yenye nilisonga next, nikapata kulikuwa na wasichana. Walikuwa wamevaa mini skirts. Walikuwa na mawaves za different colors. Kulikuwa na wa blue, wengine wameweka za yellow, zimejaa kwa vichwa. Na walikuwa wamejishika tivi wakijurumia wakilia. Na walikuwa watu wengi. The other side pia kulikuwa na watu. Wakati nilisonga mbele kidogo, nikaona ilikuwa ni kama sasa hall. Hapo mahali kulikuwa, niliona malikuwa ma-president walikuwa hapo hivyo. Na wakakuwa wanalia, wakasema, kulikuwa na mmoja alikuwa anasema, aki mwenye amebaki, wenye wanabaki kwa dunia wakikuja kutufuata, wasifanye nyisi tulifanya, watajipata huku. Na walikuwa wanaongea hivyo wakilia. Wengine wanasema at least warudi huku waambie watu, lakini hakuna blonde zetoka hapo mahali. Ilikuwa ni kama ni kwa shimo kabisa. Sasa wakakuwa hapo wakiomboleza differently, kila mtu alikuwa analilia nchi yake wakilia. Then nikaonyeshwa hadi kulikuwa na President Julius Nyerere wa Tanzania, nikaona Idi Amin, na President wa Kenya pia walikuwa hapo hivyo. Na walikuwa watu wengi, lakini wakubwa wakubwa. Na walikuwa wanalia kabisa. From there nikasongeshwa mbele. Nikapelekwa mahali kulikuwa na wahubiri na waimbaji. Ilikuwa yani hizo halls ni kama zinaangaliana. Wakati wahubiri wako huku, waimbaji wako huku. Hii side ingine ilikuwa the same. Wakati ma president wako huku hivi, au ni sasa wengine wadogo wadogo wako hapo, na au wakuwa dunia kama ma chief walikuwa kwa hii the other side. Sasa wakati nilipelekwa mahali penye kulikuwa na hizo halls mbili zimeangaliana za wachungaji na side za waimbaji, nikaona kulikuwa na mwimbaji mmoja hapo hivyo. Alikuwa amekaa chini na alikuwa analia kwa uchungu kabisa. Walikuwa analia ile kilio yenye iko huko, hakuna yenye iko hapa duniani yenye inaweza fikia. Watu walikuwa wanaomboleza vibaya na nilikuwa kwa uchungu kabisa. Hata ile yenye mtu amekufa hiyo sikilio. Huko ni kubaya. Ni kubaya. Ni mali ya penyata. Wezi taka hata adui yako aende huko. Watu wanaumia. Wanalia.
huyo mwimbaji, huyo mwimbaji alikuwa analia amekaa hapo chini. Alafu walikuwa wote wameni kama wameturn black, hata waonekani wanajihurumia kabisa. Alafu kwa ni mali penye kukona ni kama ukame alafu na baridi ingine strange kabisa. Alafu walikuwa wanalia wakitoa paka ulimi zao nje. Wengine wanasema wangejua lakini hawana uwezo ya kutoka hapo hivyo. Alafu isaidi ingine nikona alikuwa TB Joshua na Ben Bahati. Walikuwa hapa alafu wakaanza kusema ati tulianza tu blenye mlianza. Walikuwa wananiongelesha wakiniambia hivyo. Lakini tukafika mbele, tukachukuliwa na tamaa ya dunia, tukaanza kutafuta kujulikana na kutafuta mali, na tukapotea ndo tukajipata hapa mali. Sasa akakuwa analia akasema, lakini ningejua hata ningebaki tu na Mungu na hiyo maskini na hiyo shida. Lakini nilikimbilia vitu, na hizo vitu zimefanya tumekuja hapa hivi. Ona sahi tunateseka, tunatamani hata kutoka hapa lakini hatuna uwezo. Tunatamani kwenda kuambia wenzetu wenye tulikuwa nao, hatuna uwezo. Akaanza kutaja, akaniambia walikuwa wachungaji wengi, wengine wangali hapa duniani. Akasema tulikuwa huko na kina Ezekiel, tulikuwa, akataja wachungaji karibu waine, walikuwa around waine. Akaanza kusema ati tulikuwa nao, lakini nao pia ni kama tumesonga nao na kufuata hiyo njia yenye si tulikuwa, lakini si tumewatangulia kwa kifo. Lakini hao wamebaki duniani, waambie wabadilike kwa sababu ni hapo wanakuja. Na hapa mahali hatutamani hata mtu aongezeke, hatutamani hata mtu mwingine akuje hapa hivi. Ni kubaya, tunaumia, tunateseka, tunaomboleza, lakini hatuna uwezo kutoka mahali hapa hivi.